wasichana alikuwa tulikuwa tunaandika alafu ticha akatoka tu akasema wasichana tokeni nje, wakapita na hivi ulalipita na hivi wakaenda akarudi na hiyo mkate. Sasa ticha alisema mkate ni ya girls peke yake? Hapana, sini yao wasichana walikuwa wanasema tu mkate ni yao peke yao. Sasa yani ilikuwa hivi ilikuwa ya pink alafu imeandikwa hapo juu always, alafu imechorwa mama hapo huyo anakuanga hivi asijua na vataisingi hapa tena hizo mkate, alafu walikuwa wameshika tena hivi wakawa wasichana wengine walikuwa wameficha kwa tumbo. Sasa wasichana ndio walisema ni mkate lakini ni ya girls. Sasa wakawanyima. Sasa ulikasirika, walikula mkate peke yao. Kwa nini kutuikia sisi boys mkate? Sasa hiyo ni makosa ya chama ya girls. Ya girl ya yani ya ticha na wenye walipatiana mkate. Oh, wenye walileta mkate ipewe girls peke yake. Kwani sisi sio binadamu? Ndio mnanyimwa mkate. Na mkate yenyewe ni special tu anaambia tu girls. Maji. Aje hiyo story wewe kunywa juice, mimi sikunywi juice. Sikunywi juice, mimi si mchoyo, sawa? Sasa tufanya aje? Hiyo mkate tuachane na hizo mambo za mkate ya shule, tukule hii ya kawaida, si ndio? Ama? Nisa. Ama unataka tu hiyo yenye imeandikwa always ndio mkate unapenda? Na ni tamu. Hiyo mkate? Sasa unajua mimi sijakula nisikie kama ni tamu. Ama tunaweza nunua ujaribu. Uonje uone vile ina test. Sawa, siku yenye tunaenda supa unaiokota, si ndio? Sawa. Sawa, iko sawa. Hai, wewe kunywa juice basi usikasirika ati umenyimwa mkate yenye imeandikwa always, sawa? Sawa. Tichana.